Habari za wakati mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa Simulizi Zetu. Nikukaribisha katika simulizi hii ya Siri ya Kaburi Isiyo na Jina. Leo tukiwa katika episodi ya 12. Karibu na tujue nini kilichoendelea. Katika episodi ya 11 tulishia ambapo Jeta alitemewa mate usoni na yule nyoka wa ajabu, na nyoka yule akamwambia alambe mate yale. Je, nini kilipata baada ya Jeta kulamba mate ya nyoka? Msimulizi wako ni mimi Ananaisi. Tuendelee. Baada ya kulamba mate ya nyoka, Jeta akahisi kuna kitu kinamtembea kooni. Kitu hicho kikawa kinakuja mpaka mdomoni. Akajikuta akitapika. Laula, alitapika chura mkubwa. Huyo ndo alikuwa ameziba koo lako. Usishangae aliingia tumboni kwako. Hayo ni mambo ya kishirikina. Vipi, unajisikiaje kwa sasa? Jeta akajibu, najisikia vizuri, lakini siwezi kutoa miguu yangu hapa. Usijari. Nyoka akashika kichwa chake mpaka miguuni kwa Jeta. Akaigonga mmoja baada ya mwingine. Alipomaliza, akajikunza kama mwanzo na kusema, nimeshakufungulia. Jeta akajaribu kunyanyua miguu yake na kule alikuwa ameshafunguliwa. Kwa sasa Jeta hofu yake ikawa imepungua tofauti na mwanzo. Hakuwa mwoga tena mbele ya nyoka huyu mwenye sauti ya binadamu. Jeta akamuuliza nyoka, wewe ni nani? Na unafahamu nini kuhusu wazazi wangu? Nipo hapa kwa ajili ya kusaidia, lakini siwezi kukueleza haya mambo hapa. Kumbuka kuna wanakijiji wanapita hapa. Wakikuona upo na mimi, utaingia matatizoni. Sasa itakuwaje? Utatakiwa kuongozana na mimi mpaka sehemu ninayoona inafaa. Wapi huko? Ni mbali na hapa. Alafu watu wa kawaida hawawezi kufika kwa sababu ni ndani ya mapango makubwa yaliyopo msituni. Jeta akauliza, kwa hiyo unafikaje huko? Ili ufike huko, unatakiwa nikumeze. La sivyo, hautaweza kupanda juu ya mapango. Unimeze? Nikifa? Hawezi ukafa. Tumbo langu linaweza kuhifadhi mtu na kumuua. Wewe sio mbaya kwangu. Nitakuhifadhi mpaka tunafika. Kuhusu wewe, utakuwa unavuta vizuri tu. Jeta aliduaa kwa muda kidogo. Nyoka akamshtua. Unataka kufahamu kweli wazazi wako au hutaki? Jeta akashusha pumzi. Nataka kufahamu, ila kunimeza tena? Nyoka akataka kuondoka. Basi kama hutaki mimi naondoka zangu. Subiri. Nipo tayari kuongozana na wewe. Vizuri. Basi ili usiogope, fumba macho. Jeta akafumba macho, alafu nyoka akamzunguka. Akamweka kati kisha akafungua mdomo wake. Nyoka akaanza kummeza Jeta taratibu, akawa ameishia tumboni kwa nyoka mwenye asili ya anakonda. Nyoka alipommeza Jeta, akaanza kuteleza kwa kasi kubwa. Moja kwa moja akaingia msituni ambako kuna mapango makubwa. Mapango haya yanasifika kuwa na mizimu ya kale. Wanakijiji wa Mpepo walikuwa wanaamini mapango yale ni makazi ya mizimu, na hakuna mtu ambaye aliweza kwenda kula karudi salama. Wengi wao huwa wanakufa kwa sababu wanaenda kwa shari. Tamaa za mali ndizo huwa zinawaponza wanakijiji wengi. Ndani ya mapango haya kuna madini ya kila aina. Hivyo wengi wenye tamaa walitamani kuyapata haya, lakini hawakurudi kamwe. Ukienda kule kwa shari hautarudi. Nyoka alimfikisha Jeta ndani ya mapango ya kutisha. Akatafuta eneo zuri kisha akamtapika Jeta. Jeta akadondoka chini huku mwili wake mzima ukiwa na mate pamoja na utando wa nyoka uliokaa kama kamasi. Nyoka akamsogelea Jeta, alafu akampulizia hewa yake ambayo ilitoka mithili ya moshi. Hewa ile kamkausha Jeta mate yote na utando aliokuwa nao. Jeta akasimama, macho yake yakaanza kuangaza. Kila alipotupa macho alikutana na madini ya kila aina. Madini yamejaa kuanzia juu mpaka chini. Lakini pia eneo lililokuwepo ni juu zaidi. Na ili utoke ama kuingia, itakubidi utumie tundu moja tu linalotumika na nyoka huyu. Nyoka alibaki akimtazama Jeta wakati anaangaza. Jeta akamuuliza nyoka, haya madini yana kazi gani ili hali wewe ni nyoka? Haya madini yana maana kubwa sana. Nadhani umeshawahi kusikia siri ya mapango ya Kondo. Ndiyo, nimeshasikia. Vizuri, ila kuna siku utajua zaidi. Kwa leo, hilo sio lililotuleta hapa. Nyoka akaendelea kwa kusema, naomba utege sikio lako upate kufahamu mambo mazito yanayokuzunguka wewe. Kwa jina, naitwa Natasha. Ni mtoto wa pili katika familia ya Kondo, ambaye alikuwa mlinzi wa haya mapango.
Baba na mama waliuawa miaka 100 iliyopita, na aliyehusika na kifo chao ni dada yangu mkubwa anaitwa Karen. Huyu Karen ndiye yule uliyemwona amesimama na rafiki yako Maneno. Jeta akashangaa, akamuuliza nyoka Natasha, ina maana Karen ni nyoka? Ndiyo, uzo wake ni nyoka, lakini kwa sasa ni nusu nyoka nusu jini. Alipatiwa laana na mizimu baada ya kuhusika na kifo cha wazazi wetu. Mizimu ya nyoka ikamlaani, akawa anafanania kwato za ng'ombe. Jeta akashusha pumzi, maana anachoambia ni kizito sana. Hakuacha kuuliza maswali kwa Natasha, akawa anauliza tena. Kwa nini Karen aliua wazazi wako? Na aliwezaje kuwaua ikiwa ni nyoka mdogo? Natasha akaanza kumueleza Jeta. Familia yetu ni nyoka, na tunaishi hapa kwa ajili ya kulinda madini yote unayoona hapa. Lakini nje ya himaya hii kuna watu pamoja na viumbe wabaya wanaotamani kuyatumia madini haya vibaya. Miongoni mwa viumbe hao ni majini. Majini wanatamani kumiliki madini ili wayatumie kupata kafara. Wakiachukua madini wanaweka ardhini ama baharini. Lengo lao binadamu wa kawaida waanze kuchimba madini alafu wawaue. Wakisha waua wanakunywa damu. Nyoka Natasha kaweka kituo. Ulimwengu wa majini ulitamani sana kuyapata haya madini. Majini walitumia kila mbinu kuyapata, lakini walishindwa, maana sisi tuna nguvu kuliko wao. Na isitoshe hapa kuna uzio wa nguvu za giza uliowekwa na mababu zetu. Hivyo basi, majini walipoona wameshindwa kuvamia kambi yetu, wakaamua kutumia udhaifu wa dada kuiteketeza kambi yetu. Dada yangu Karen alikuwa anatamani kuwa kiongozi wa hapa, lakini wazazi wetu walinichagua mimi kama mrithi wao siku akifa. Karen alikasirika sana, akaingiza chuki dhidi yangu. Ikawa siku moja alipokuwa akitafuta chakula msituni, akakutana na kiongozi wa ulimwengu wa majini. Wakamshawishi dada aungane nao kuitekeleza familia yetu. Na kwa kuwa dada tayari alikuwa amejawa chuki dhidi yetu, akakubali kuungana nao. Siku moja Karen akaweka sumu kwenye matunda tunayopenda sana kuyatumia. Lengo la Karen ilikuwa kututeketeza wote. Lakini kwa bahati nzuri, siku ameweka sumu kwenye matunda, mimi sikuwepo. Nilikuwa nimeingia kijijini mpepo kutembea tembea. Jeta akashtuka. Subiri kwanza. Ulienda kutembea tembea? Ndiyo. Vipi kuhusu umbo lako la nyoka? Watu hawakukuogopa? Nilikuwa kwenye umbo la binadamu. Huwa tunaweza kubadilika sura. Tunaweza kuwa binadamu hata nyoka pia. Na ndio maana ule muda Karen ulimwona kama binadamu. Tofauti yangu na yeye kwa sasa ni kwato. Yeye alipata kwato kutokana na laana alizozichuma. Oh, hapo nimekuelewa. Tuendelee. Jeta aliongea hayo huku akikaa juu ya jabali lililokuwa ndani ya mapango haya. Nyoka akaendelea kuhadithia. Niliporudi kutoka mpepo, nikakuta baba na mama yangu wakiwa wamekufa. Lakini Karen hakuwepo. Niliumia sana kuwapoteza wazazi wangu. Jeta kasikitika. Pole sana Natasha. Kwa hiyo majini walichukua madini? Hapana, ingawaje Karen na majini waliwaua wazazi wangu, lakini walishindwa kuyachukua. Ujue Jeta, eneo hili ukija kwa shari hautafanikiwa unachokitaka. Karen alipowapatia sumu wazazi wangu, akawaita majini. Walipokuja, hata hawakuyaona madini. Hata Karen alishangaa kutoyaona tena. Haya madini yana tabia ya kujificha na anachagua mtu wa kuonekana mbele yake. Kwako wewe, naweza kusema una bahati sana umefanikiwa kuyaona. Jeta akaanza kutazama tena madini. Kila sehemu kulikuwa na madini, dhahabu, tanzanite na kadhalika. Vilitamalaki hapa na kufanya papambo na kung'ara vizuri sana. Nyoka akaendelea kusema. Karen alipofanya mauaji yale, akaamua kutoroka. Akaenda kuishi na majini ambao walimshawishi baada ya miaka mingi kupita. Mizimu ikanishauri nitafute mlinzi wa madini. Nitafuta kijiji chote cha mpepo. Na ndipo mizimu ikaichagua yenu ya mzee Gregor. Baba yako alichaguliwa na mizimu kuwa mlinzi wa madini akiwa na umri wa miaka 12 tu. Jeta akazidi kushangaa. Ina maana babangu alikuwa mlinzi wa hapa? Kwani sikuwa nafahamu? Basi sasa kaa kwa kutega sikio vizuri ili ufahamu mwanzo wa mwisho. Nyoka akajivuta paka karibu na uso wa Jeta. Akajivilingisha kisha akaweka kichwa chini. Akakiweka tena juu. Akawa anamtazama Jeta kwa chini. Na Jeta akawa anatazama nyoka kwa kuinua shingo juu. Sio wewe tu,
hata mama yako hakuwa anafahamu kinachoendelea, alisema nyoka kwa sauti ya chini. Tukumbuke hii ni simulizi tu. Hii ni kumbukumbu ya siku moja nyuma, kabla ya nyoka kumkuta Jeta akiwa amejidamia chini nyumbani kwa mzee Maganga. Tuendelee. Nyoka Natasha akaendelea kumhadithia Jeta. Kifo cha baba yako kilitokana na wivu wa mzee Maganga pamoja na kundi lake la kichawi. Mzee Maganga na baba yako walikuwa marafiki sana. Kipindi cha ujana wao, kwa bahati mbaya akajikuta akimpenda msichana mmoja ambaye ni mama yako. Lakini mama yako hakumpenda mzee Maganga, akamkubalia baba yako mzee Gregor. Chuki kazaliwa kwa mzee Maganga, akaanza kumpiga vita baba yako. Na alipoona amemshindwa, akaenda kuambia wachawi wenzie, na wao wakampa ushirikiano, wakamuua baba yako. Jeta akamuuliza nyoka Natasha kwa sauti ya chini na iliyojaa masononeko. Kwa hiyo mzee Maganga alimuua baba kisa hivyo mapenzi? Ndiyo, alimuua ili wakose wote. Kwa bahati nzuri kipindi hicho ulikuwa umezaliwa. Umesema alikuwa mlezi wenu, kwa nini hamkumlinda na yeye? Nyoka akajibu, baba yako tulimuonya asio karibu na mzee Maganga, lakini hakutaka kusikia. Alidai yule rafiki yake hawezi kumdhuru. Baba yako alijisahau, akawekewa sumu kwenye kikombe cha pombe waliokuwa wanakunywa pamoja. Jeta akashika tama. Mzee Maganga ni mtu mbaya sana, anajifanya mwamba kwangu, kumbe hafai kabisa. Ndio maana niliota ndoto akimuua mama yangu. Ni kweli kabisa, alimuua mama yako baada ya kukataliwa kwa mara nyingine tena. Ujue mzee Maganga alitarajia kupendwa sana na mama yako baada ya kifo cha baba yako. Hivyo alipokataliwa, akaamua kumtoa mama yako kafara. Kafara? Ndiyo, alimtoa kafara. Tena ilikuwa siku moja mama yako alikuwa ametoka kuchota maji kisimani. Akiwa njiani amebeba dumu la maji, akachomwa na mwiba mdogo mguuni. Mama yako hakuutilia maanani ule mwiba. Jioni ilipofika, mguu kaanza kuvimba. Ulianza usiku na kesho yake mama yako akapoteza maisha. Wachawi wakachukua mwili wake wakaenda kumgeuza chakula na kinywaji. Jeta akaanza kutokwa na machozi. Alikumbuka maisha aliyoishi na mama yake, akazidi kuhuzunika zaidi. Yaani mzee Maganga aliniambia mama aliongea na mtu usiku, kumbe ni yeye alisababisha. Nyoka Natasha akampatia pole Jeta. Pole sana Jeta. Jeta akaongea huku akilia. Kwa hiyo alishindwa hata kumzika mama yangu? Nilitamani kuzika mwili wa mama yako, lakini nilishindwa, maana kipindi hicho ndio vita yangu na Kalen ilikuwa mpamba moto. Niliogopa nisije nikaishia mikononi mwa Kalen, ila yule ni mama yako kabisa. Walipomla nyama, mwili wake akarudisha ndani, ndio maana ulikuta pale. Nitalipa kisasi, nitawaua wote. Jeta aliongea kwa hasira, akasimama. Kumbuka hasira ni hasara, na wewe kwa sasa hauna nguvu. Kama utakuwa tayari, nitakusaidia, maana adui zako ni adui zangu pia. Nifanye nini kwa sasa? Ili muangamize adui yako vizuri, jifanye mjinga. Najua watajaribu kukuua, watatafuta kila mbinu kudondoshi, ila kwa hii dawa nitakayo kupatia hawataweza. Dawa gani? Nyoka Natasha akamwambia Jeta, unaliona lile pale ua jekundu? Jeta akageuka, akaliona ua jekundu likiwa limestawi juu ya jabali, akajibu, nimeliona. Nenda kalichuma uilete hapa. Jeta akapiga hatua mpaka lilipo ua jekundu, akaichukua na kurudi nalo kwa Natasha. Natasha akamwambia, hilo ua litafune, kisha maji yake uyameze. Ikiwa utafanya hivyo, hakuna mchawi ataweza kukudhuru, na utakuwa na uwezo kuona wachawi. Vile vile, wakifika eneo lilopo utapata hisia. Jeta hakupoteza muda, akalitafuta ua, maji yake akayameza kama alivyoambiwa na Natasha. Alipomaliza, Natasha akamwambia, nitakurudisha kijijini. Nenda kwa mzee Maganga, ukajifanye kama uongei, jifanye bubu, ili tuzidi kufahamu mengi kuwahusu, na usithubutu kuwadhuru wakikutokea, wala usiogope ama ukishtuka ukiwaona. Sawa? Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi na wewe tutaonana lini tena? Siku yoyote na muda wowote tutaonana. Sawa. Nyoka akamwomba Jeta afumbe macho. Alipofumba macho, akamzunguka kama mwanzo, kisha akammeza kwa ajili ya safari. Nyoka Natasha akamrudisha Jeta mpaka alipomtoa. Kumbe basi ule muda wachawi wanakuja kuwanga usiku, Jeta alifahamu kila kitu.
Lengo lake na Natasha ilikuwa ni kuifahamu idadi ya wachawi wa Kilinge alichopo mzee Maganga. Wao hawakujua, wakaingia wote chumbani. Na mbaya zaidi, mkuu wao Bibi Asma alionekana pia. Hata mzee Chiza wakati anabadilika kuwa kuku, Jeta alimwona vizuri tu. Yeye alijibadilisha, lakini kwenye mboni za macho ya Jeta alionekana binadamu. Jeta alishuhudia yote, hata kile kimbunga alichokitengeneza wakati wanaenda kwenye kikao alikifahamu. Tuli sasa tulipoishia. Jeta alizungukwa na nyoka ambaye ni Natasha. Nyoka Natasha akabadilika rangi na kuwa ya kijani, lakini hakumdhuru Jeta. Akarudisha rangi yake nyeusi kama awali. Nyoka Natasha aliporudisha rangi nyeusi, ndipo Jeta alipofumbua macho. Akashangaa sana baada ya kukutana na mke wa Natasha. Jeta akainua kichwa juu, akakutana uso kwa uso na Natasha. Kijana Jeta akamuuliza, "Umekuja kufanya nini mchana wote huu na wakati ulisema kali anaweza kukudhuru?" "Usiogope, nilikuwa kwenye pitapita zangu polini, nikaamua kuja kukuona." "Vipi? Watu wakikuona sasa?" "Hakuna mtu wa kawaida anaweza niona. Yaani hapa mtu akipita atakuona wewe unaongea peke yako." "Du, haya bwana." "Nipe ripoti." Nyoka alitaka kupatia kinachoendelea. Jeta akatabasamu kisha akasema, "Ni kweli usiku wa jana walikuja hapa kama ulivyosema. Walipofika wakaanza kunijaribu. Sijijua lengo lao lilikuwa lipi, ila walitumia miale yao. Cha ajabu, kuna uzio wa kichawi ukanilinda. Nakumbuka waliondoka. Baada ya muda mfupi akaingia mkuu wao ambaye ni Bibi Asma, na hata yeye alinishindwa pia, akapotea." Hicho ndio nilikuwa nataka kusikia. "Kwa hiyo idadi na sura zao umeziona?" "Ndiyo, wapo kama 7 hivi." "Vizuri. Kwa sasa tutajiandaa ili tuwateketeze wote." Nyoka Natasha akawa anajiandaa kuondoka. "Hebu subiri. Naomba kufahamu, kwa nini saa 12 wataruhusiwa kuongea? Kama kundi la mzee Maganga ndio waliweka hilo sharti, kwa nini hata yeye alikuwa ongei kile kifikapo saa 12? Kuhusu hilo nitakueleza siku nyingine. Leo sina muda wa kukaa hapa. Uwe na siku njema." Nyoka Natasha akajivuta na kutoka nyumbani kwa mzee Maganga. Akamwacha Jeta akiwa anamtazama. Nyoka Natasha akapotelea msituni. Wachawi walikusanyika pamoja nyumbani kwa Bibi Asma. Kikao chao walikifanya ndani ya chumba kimoja cha siri kilichopo hapa kwa Bibi Asma. Nyumba ya Bibi Asma imejengwa kizamani tena kwa tope. Nyumba ina vyumba vitatu. Kimoja anatumia Asma, kingine Bibi Asma, alafu cha tatu hakitumiki na mtu yoyote na huwa kinafungwa masaa yote. Sasa basi, ndani ya chumba kisichofunguliwa ndimo kulikuwa na kikao cha dharura cha wachawi wekundu. Ndani hakukuwa na kitanda wala godoro, bali kulikuwa na tunguli za kila aina. Wachawi walivalia nguo zao za kuangia, mavazi mekundu kama kawaida, pamoja na vibuyu vyao. Wachawi walizunguka duara, alafu katikati alikuwa amesimama Bibi Asma. Sura za wachawi zilikuwa zinatisha sana kuliko siku ya jana, kwa sababu Jeta amewapelekesha. Bibi Asma akasikika akisema, "Uchawi mweusi umekuwa tishio kwetu kwa muda mrefu. Wametokea masharti kijijini kwetu, lakini tumeshindwa kuwakabili. Cha kusikitisha zaidi, kabla tujamalizana na uchawi mweusi, kuna huyu kijana Jeta. Huyu kijana ana nguvu za ajabu ambazo tusipokuwa makini atatumaliza wote." Bibi Asma akaendelea kusema, "Kinachotakiwa kwa sasa ni kutafuta nguvu, na nguvu hizi hazipatikani tena kwenye kafara kama mwanzo, ila hizi zinapatikana kwenye makaburi ya kifalme. Inatakiwa tupate mifupa ya mfalme aliyepita. Tukipata mifupa yake, tutaweza kutengeneza dawa ambayo itatufanya tuwe na nguvu zaidi. Wakuu wameniambia takiwa tufanye haraka kabla ya mtu mwingine hajafanikiwa kuipata hiyo mifupa. Kazi hii tutaifanya pamoja. Tumeelewana?" "Ndiyo mkuu." "Haya, kila mmoja kanyana majukumu yake. Leo usiku tutakutana kilingeni kwa ajili ya kujadili mpango mzima. Lakini kabla sijasahau, ninaomba mzee Maganga usirudi kwako mpaka tutakapopata nguvu. Kwa sasa nenda kaishi kwa mzee Chiza." Mzee Maganga kaitikia, "Sawa mkuu." Baada ya kusema hayo, niwatakie siku njema. Wachawi wakaanza kupotea mmoja mmoja baada ya mwingine. Mzee Chiza na mzee Maganga wakapotea kwa pamoja. Tukirudi katika kijiji cha Utambi, Lea na Amina walikaribia nyumbani kwao. Wakasimama njia ya panda moja tenganisha njia ya kwenda kwa kina Lea na njia ya kwenda kwa kina Amina. "Uwe na siku njema Amina, na kwako pia, msalimie mama." "Salamu zimefika. Ila usiende kuleta fujo kwa Maimuna peke yako. Nataka muda kwenda twende wote."
Usijali shoga yangu, na kuelewa pande hizo. Haya, mimi ngoja niwahi nyumbani. Sawa. Amina na Leo akaagana, kila mmoja akashika njia yake. Wakati Lea akiwa anaelekea kwao, akawa anaongea peke yake. Inatakiwa nikamilishe mapema nilichoambiwa na mfalme. Tena leo ili jambo likamilike. Lea alikuwa na mpango wa kukamilisha jambo aliloambiwa na mfalme, ambalo mpaka sasa halifahamiki ni jambo gani na aliambiwa nini. Lakini alionekana tu kuchukua kivuko kidogo ndani ya kabati ya mfalme alafu akificha. Ila mpaka sasa haifahamiki hicho kitu kina maana gani na kwenye kimfuko kuna nini. Katika mpaka unaotenganisha kijiji cha Utambi na kijiji jirani, alionekana Lea akiwa amesimama huku macho yake akitazama kijiji cha Utambi kwa mbali. Lea hakuwa amebeba kitu chochote. Nguo alizovaa ndio zile zile alizokuwa amevaa wakati anatoka kwa mfalme. Lea alisema, "Mama, najua utaumia sana, utanikumbuka mwanao pekee. Lakini sina budi kuondoka ili nikatekeleze kile nilichoagizwa na mfalme. Nakupenda sana mama yangu." Lea akageuka na kuendelea kupiga hatua zaidi. Haikuwa inafahamika anaelekea wapi, maana ametoka nje ya kijiji cha Utambi. Upande wa pili mama yake na Lea alikuwa nje amesimama. Macho yake yaliangaza kila kona, akisubiri huenda mwanae atarudi. Mama Lea alikuwa anampenda sana mwanae, na mbaya zaidi, Lea ni mtoto wa pekee kwake. "Lea mwanangu, najua hujapotea, utarudi nyumbani salama. Ila mama yako anakuhitaji. Hebu rudi nyumbani basi, sitakuchapa mwanangu." Mama Lea alitokwa na machozi. Machozi yalizidi kumtiririka mama Lea. Upendo wake kwa mwanae haukuwa na kifani. Mama Lea alitazama juu angani, akaliona jua likiwa linaenda kuzama taratibu. Hofu na wasiwasi vikazidi kushika kasi moyoni. Tukirudi katika kijiji cha Mpepo, wajumbe wapatao 8 wanaounda uongozi wa serikali ya kijiji cha Mpepo walikuwa wamekusanyika pamoja nyumbani kwa mzee Oscar. Miongoni mwa wajumbe waliohudhuria hapa alikuwepo mzee Nikolaus, mzee ambaye muda si mrefu ametoka kumtupia maneno mzee Chiza. Mzee Nikolaus alisikika akisema, "Naombeni mnisamehe sana. Nimegundua kwamba hapo awali nilikuwa mkosefu kwenu kwa kumuunga mkono mzee Chiza." Mjumbe mmoja alionekana kuwa mdogo kuliko wote akasimama huko akiwa amekunja ndita. "Wewe ni msaliti tu, siku zote ulikuwa unatupinga kumleta mganga. Wewe na wewe mzee Chiza wote ni wale wale, sikuamini kabisa." Mzee Nikolaus akasimama kwa unyonge. "Natambua kama nimekosea, lakini hapo kuombeni msamaha." Mjumbe kijana akasonga. "Kwa hiyo umetuachia kazi yetu tuombe msamaha? Kwanza laiti kama ningejua kikao hichi cha dharura umekiitisha wewe, nisingefika hapa." Akakaa kwa hasira. Mzee Oscar akamshika mkono mzee Nikolaus. "Hebu kaa." Mzee Nikolaus akakaa. Alafu mzee Oscar akasimama. "Jamani, hicho sicho kilichotuleta hapa. Ni kweli, tangu matatizo yameanza kukikumba kijiji chetu, mzee Chiza na mzee Nikolaus waliungana kutupinga tusete mganga. Lakini leo hii mtoto amerudi nyumbani. Hivi niulize swali. Ina maana mtoto akionyea mkono wako utaukata?" Ukimiona unaashiria hapana. Sasa basi. Mzee Nikolaus alikuja hapa, akanieleza aliyomsibu. Na mimi baada ya kusikia hayo yote, nikaamua kuwaiteni hapa. Mzee Nikolaus ameamua kuifuata njia iliyo sahihi. Baada ya Misukule kula chakula chake, alipoenda kwa mzee Chiza ili aruhusu mganga aje kijijini. Mzee Chiza alikuwa mkali. Alikataa kata kuungana na sisi. Kwa kuwa Nikolaus amefahamu ukweli, akaamua kuja kuungana na sisi. Mzee Oscar akaendelea kusema, "Mzee Nikolaus alipatiwa kuku wawili na mzee Chiza ili aungane naye kukataa ombi letu la kumleta mganga. Kama mnavyofahamu, mjumbe mmoja akikataa hamwezi kufanya mnachotaka kukifanya. Mzee Chiza alifanya vile kwa manufaa yake." Wajumbe wakatazamana kwa mshangao. Wanachoelezwa na mzee Oscar kilikuwa ni kigeni kwao. Walishangaa sana kuambiwa mzee Chiza alitoa hongo kwa mzee Nikolaus ili waungane kuupinga ukweli. Mzee Oscar akaendelea, "Sasa basi, kama tumeipata kete tuliokuwa imefichwa, mchezo tutakuwa tumemaliza. Tukishirikiana kwa pamoja, tutaweza kumleta mganga, hata kama mwenyekiti Chiza hataki. Au mnasemaje?" Kwa pamoja wajumbe wakaitikia, "Ndiyo, lazima tumlete mganga tusaidie kijiji chetu." Wakapiga makofi kwa furaha sana. Kumbe basi, wakati wanapanga mikakati yao ya kumleta mganga,
ambaye atakisaidia kijiji chao. Mzee Chiza na Mzee Maganga walikuwa wanatazama kila kitu kwa kutumia maji yaliyopo ndani ya sufuria. Mzee Chiza akapiga makofi mara 3. Kisha picha ya wajumbe ikapotea kwenye maji. Akabeba sufuria na kuliweka chini ya uvungu wa kitanda. Alipomaliza, akamwambia Mzee Maganga watoke nje. Twende nje, mke wangu amekaribia kurudi. Asije kutukuta tupo chumbani pamoja. Mzee Maganga na Mzee Chiza wakatoka nje. Wakachukua viti na kukaa. Nilijua tu lazima ataenda kuungana na hao wengine, alisema Mzee Chiza kwa sauti iliyojaa mtetemo wa hasira. Huyu dawa yake ni kumfanya kama ulivyosema. Aswa leo tutamgeuza kitoweo chetu. Na huo mpango wa kumleta mganga hautafanikiwa, tutauzuia. Mzee Chiza na Maganga walifurahia sana, maana wanaamini hakuna anayeweza kuwazuia tena. Tukirudi katika kijiji cha Utambi, Amina alikuwa anarudi nyumbani kwao kwa mwendo wa polepole. Mawazo lukuki alikuwa yamesongamana kichwani mwake. Yeye atakuwa wapi? Aliongea peke yake barabarani kama aliyekuwa na akili. Wakati Amina akiwa anarudi nyumbani, alipigwa na butwaa baada ya macho kutokuwa na pazia. Upande wa kulia mbali kidogo na aliposimama, alimuona Clement akiwa amesimama na Maimuna nyuma ya nyumba anayoishi Maimuna. Amina alipotazama vizuri, akagundua hawapo peke yao. Alimuona Hamed akiwa anatazama usalama wa Clement na Maimuna. Amina akachuchumaa chini haraka ili asionekane na Hamed. Kumbe ni kweli, Clement na Maimuna ni wapenzi. Amina aliumia sana. Uvumilivu ukamshinda, maana alipenda sana Clement. Hakutaka kuchuchumaa tena, akasimama kwa ghadhabu kisha akaanza kusogea mpaka walipo watu hao watatu. Mtu wa kwanza kumuona Amina alikuwa ni Hamed. Alipomwona akashtuka sana. Clement, Amina anakuja. Clement na Maimuna wakageuka nyuma. Hawakuamini baada ya kumuona Amina akiwa amekunja ndita. Amina alipowafikia hakutaka maelezo mengi, akaanza kumvuta Maimuna nywele zake alizozifunika kwa baibui. Ugomvi ukaibuka. Hamed na Clement wakaanza kuachanisha. Malaya mkubwa wewe, unajifanya mume kumbe kazi yako ni kutoka na mabwana za watu. Amina alikuwa anatukana baada ya kuachanishwa. Maimuna hakuwa anaelewa kinachoendelea. Alilia sana. Mimi sitoki na Clement, ila alikuja ni koma mbwa kasoro mkia. Na wewe niache, alijitoa mikononi mwa Hamed. Clement akamsogelea Amina. Amina mpenzi wangu, na nyamaza. Kwanza unanuka mdomo, nani mpenzi wako? Mpenzi wako nani? Si huyo Maimuna. Umeniona mimi sijui kuvaa stara, nguo za heshima eti. Ukaamua kwenda kwa Maimuna. Jana ulisema mimi sijui nini, nilikuwa nachanja kuni. Haya kiko wapi? Nimewafuma leo kwa mara nyingine tena. Sasa basi, kuanzia leo mimi na wewe basi. Nilikuwa nafikiria kusamehe lakini siwezi. Amina akaondoka. Amina nisikilize basi. Clement alijaribu kumzuia Amina na siwezi. Amina aliondoka akiwa na hasira sana. Maimuna akiwa analia akasema, nilikwambia Clement, ona sasa nimeitwa malaya. Maimuna, sio hivyo. Kwani aliongea na ukweli? Hebu kuwa na amani basi. Niache tena unikome. Maimuna akakimbia mpaka nyumbani kwao. Hamed na Clement wakabaki wakiwa wamezinamisha nyuso zao. Hamed akajikaza. Tuna nyumbani. Nitaendaje? Ili Amina nitaki tena. Kwa hiyo ukibaki hapa ndio utasuluhisha tatizo. Maji yameshamwagika Clement. Halafu alikuwa kosa lako. Tulikuja kumuuliza Maimuna kama ameongea na Amina. Kwa bahati mbaya Amina akatukuta. Clement akajifuta machozi kwa kutumia viganja vyake vya mikono. Nikimsikiza Maimuna haya yote yasingetokea. Maimuna hakutaka kuongea na mimi kwa sababu ni mchumba wa mtu. Ona sasa, badala ya kujenga ufa, lazima kujenga ukuta. Jikaze Clement, wewe ni mtoto wa kiume. Kulialia sio vizuri. Hamed akamshika mkono rafiki yake, wakaanza kuondoka eneo hili. Na huo ndio mwisho wa episode yetu ya 12. Ulikuwa na mimi Ananice. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Tukutane katika episode inayofuata. Bye.